inaitwa Kimani Ichungwa. Sante mheshimiwa Mary Seneta, mheshimiwa naibu wa rais na mgeni wetu wa heshima mheshimiwa Peris Tobiko na watu wa Kajiado East and asova po okay and asova kwenya mwega na hata yu. Asante, nimefurahi sana kurudi Kajiado East. Nafikiri mara ya mwisho nilikuwa pande hii ni kama 2014 tukisherehekea ushindi wa mama Peris Tobiko. Na mama, mimi nataka nikuambie haujapotea njia. Nilisikiza mzee mwenye aliongea hapa kwanza akasema umesikiza ground, umesikiza wananchi, umesikiza wale waliokuajiri wakakupea kazi ya kuwatumikia. Na akakwambia sauti ya wananchi ndio sauti ya nani? Ndio sauti ya Mungu. Na nikupongeze sana sababu umekataa kuuziwa uoga, umekataa kuuziwa siasa ya migawanyiko ya kikabila, umekubali utasikiza wananchi wa Kajiado East na Kajiado mzima, uwafuate, uingie kwa timu ambayo inaangalia Kenya ya kesho venye nafaa kuwa. Na nikupongeze sana. Lakini ikajiuliza ni huyo mzee amesema ama watu wa Kajiado East, ni nyinyi mliambia huyu mama Peris? Ni nyinyi mlimwambia? Mukamwambia aingie kwa wheelbarrow? Na mnaona hii size yake inatoshea kwa wheelbarrow? Inatoshea? Na mnaona niko na nguvu ya kutosha ya kusukuma hiyo wheelbarrow kama amekalia? Kwa hivyo tusukume yeye na wheelbarrow mpaka apate ile kiti anatafuta, wangangane na kina Katoo na wale wengine wote wenye watakuja, si ndio? Na nataka nikuahidi Peris, kwa hii nyumba ya UDA na Hustler Nation hauwezi ukapotea hata kidogo. Mtangangana kwa nomination, mwenye atashinda sisi wote tutasukuma yeye na wheelbarrow mpaka ingie kwa county, ili huyo kiongozi anadharau wa mama ajue hata huyu mama anaweza kuwa governor, hata anaweza kuwa rais. La mwisho, hii nyumba yetu ya Hustler Nation hatuangalii kama ulikuja juzi ama unakuja leo ama utakuja kesho. Hatuangalii kama wewe uko na viatu ama umekuja na gari ama umekuja na baiskeli ama na ngamia ama uko na ngombe ngapi kwako. Tunakuangalia wewe kama kiongozi ama Mkenya mwingine ambaye ana uwezo wa kuongoza wengine. Kwa hivyo ujisikie umekaribishwa na uko nyumbani kabisa. La mwisho, mnajua ile vita tunaenda kupigana ya siasa sio vita ya chuki, ni mashindano. Tunaingia kwa mashindano, na mimi furaha yangu ni kuwa haya mashindano sasa yamejionyesha na yamejidhihirisha itakuwa mashindano namna gani. Kuna wale ambao watakuja kutuuzia sera za ukabila, kuna wale ambao wamekuwa na mali nyingi watakuja kutuuzia sera za kulinda mali yao, na kuna sisi ambao tunawaambia sisi wote kwa hii nyumba ya Hustler Nation sisi ni kabila moja la Hustler Nation, na tunawaambia sera yetu ni ile ya bottom up, ya kuinua Mkenya wa kawaida aliye pale chini kiuchumi ainuke, ili hata kesho awe na mali yake ya kuuliza ilindwe. Mko tayari tutembea safari moja Kajiado? Tutatembea safari moja. Tue hau? Hau ni homuri? Eh? Mutashikilia hawa wamama wawili Mary Seneta na Tobiko? Na Kajiado mutashikilia huyu naibu wa rais? Hata akinyang'anywa askari? Hata wakitukana yeye? Hata wakimdharau namna gani? Hata wakipangana wanaume saba ama kumi? Hata iko mwingine nusu, mwanaume nusu nitawaongezea, wakue saba na nu? Na nusu. Lakini watawazana na huyu jemedari? Mutachunga yeye? Muko tayari? Hebu nione kwa mkono wangapi wako tayari tulinde. Munaamini next year serikali ni ya UDA na rais wa tano atakuwa ni nani? Ati anaitwa nani?
Mumekubali? Mimi niwaambie hapa kwetu Kikuyu, si niliwaambia la siku ingine, ng'ombe yenu ikikonda huko kwetu, najua saa ingine sisi watu hapa Kikuyu tunafunga ng'ombe na kamba, nyinyi mnaona imeumia, mnakuja mnafungua, si ndio? Ng'ombe iache kuumia. Mnaleta malishoni, inakula, inashiba, si ndio? Na ikishiba tukikuja tuchukue tupeleke Dagureti tuchinje, iko shida? Sisi wote tunakula nyama moja kama mahasla, si ni kweli? Asante, Mungu awabariki. Aya, kwanza tutayarishe makofi. Kuna mama wetu